Karibuni Tanzania Tech. Leo naenda kuonyesha njia mpya na rahisi kabisa za kuweza kutumia simu yako ya Android. Njia hizi ni rahisi sana guys, na inawezekana kwa namna moja ama nyingine ulikuwa uzijui kabla ya kuangalia video hii. Basi bila kupoteza muda, twende tukajue njia hizi. Kwa kwanza basi ningependa kukujulisha kwamba baadhi ya njia hizi zina uwezo wa kufanya kazi kwenye simu yoyote ile ya Android, na pia kuna baadhi ya njia ambazo ziko hapa ambazo zitakuwa zinafanya kazi kwenye simu zenye Android kuanzia Android 7 na kuendelea. Hivyo kama simu yako inawezekana kwa namna moja ama nyingine haijaweza kufanikiwa jinsi ya kufanya njia hizi, unaweza kutuambia kwenye sehemu ya maoni hapo chini, na sisi tutatafuta solution nzuri kwa ajili yako. Basi moja kwa moja tukaanze na njia ya kwanza, ambayo hii itakusaidia kuweza kugawanyisha screen yako na kuweza kutumia application mbili kwenye screen moja. So unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye application ambayo unataka kuigawanyisha. So nitaingia labda kwenye application ya Tanzania Tech, nitasubiri application yangu iweze kuload vizuri. Baada ya hapo nita close kwa kubofya kitufe cha go back. Baada ya hapo nitaenda kufungua application nyingine, maybe nitafungua Google Chrome. Baada ya application ya Google Chrome kuweza kufunguka vizuri, nita click kitufe cha box kilichoko upande wa kushoto au wa kulia, inategemeana na aina ya simu unayotumia. So nitakachofanya hapa, nitashika hii application ambayo nataka kuigawanyisha. So nitaenda moja kwa moja mpaka juu ya screen yangu, na utaona application hiyo imegawanyishwa, na hapa naweza nikatumia application mbili ndani ya screen moja. So njia hii ni nzuri sana guys, kama unataka kuchati kwenye application mbili ndani ya muda mmoja. Unaweza ukaona labda application ya WhatsApp ukaiweka juu, application ya Facebook Messenger ukaiweka chini. Hii itakusaidia kuweza ku keep track na kuweza kuchati labda na watu wawili kwa muda huo mmoja, na hii ni njia nzuri sana ambayo itakusaidia wewe kuweza kufanya hivyo. Kumbuka guys, unachotakiwa kufanya ni kushikilia kitufe cha box ama kitufe ambacho kinakuwa kina mistari mitatu ambacho kinakuaga upande wa kushoto au wa kulia. Mara nyingi simu za Samsung kinakuwa upande wa kushoto, na simu nyingi za Tecno nadhani kinakuwa upande wa kulia. Baada ya hapo basi, baada ya kujaribu njia hii, twende tukaangalia njia nyingine, ambayo njia hii itakusaidia wewe kuweza switch application kwa haraka kabisa. So kwa mfano labda wewe unataka kutumia application kwa haraka kabisa, unataka kutumia application mbili kwa wakati mmoja na kwa kuweza kuzibadilisha kwa haraka. So nitaingia labda kwenye application ya Twitter, nitafungua application ya Twitter, nitasubiri load vizuri, kisha nitafungua maybe application ya Instagram. Sasa ili kusudi niweze kubadilisha application hizi kwa haraka, utaklik hicho kitufe cha box mara mbili, na utaona application imejibadilisha yenyewe na kuja ile application uliyokuwa unatumia awali. So nikidouble tap hapa, utaona imefunguka application ya Twitter, na nikidouble tap tena utaweza kuona imerudi application ya Instagram. So hii itakusaidia kama unakuwa unachati na watu wawili kwa wakati mmoja, au labda kuna vitu unafanya kwenye simu yako kwa wakati mmoja. Kama unataka labda kuswitch kutoka kwenye application moja kwenda kwenye application nyingine, huna haja ya kuklik mara moja hapa kwenda kwenye application yenyewe, bali uta double tap tu na moja kwa moja utaweza kurudi kwenye ile activity ya awali. Njia nyingine guys ni nzuri sana, ambayo itakusaidia kwa wale ambao wanapenda kushika simu za watu, na kama mtu amekuomba simu na anataka kufanya jambo fulani kwenye simu yako, labda kutumia application fulani, njia hii itaweza kusaidia yeye kutokufungua baadhi ya folders ambazo ulikuwa uhitaji afungue. So ili kupata njia hii ambayo mimi tayari nimeshaiwezesha kwenye simu yangu, ambayo hii inaenda kupin application ambayo yenyewe ndio inatumika. So sehemu hii inapofanya ni kwamba ina uwezo wa kupin application juu ya screen hiyo, na application hiyo haitatoka mpaka wewe utakapoiruhusu hiyo application iweze kutoka. Kwa mfano labda nikipin application ya WhatsApp ya Twitter, nikiklik hapo, application hii ndio itakaa juu. Hata kama nibonyeze kitufe cha back haitoweza kurudi, hata kama nibonyeze kitufe cha center haitoweza kurudi. Application hii itabaki pale pale juu, na mtu yoyote yule hataweza kuitumia simu yangu kwa namna yoyote zaidi ya application iliyoko juu
hapa. So njia hii ni nzuri sana guys kama unatumia simu na watu wawili watatu, na kama ulikuwa utaki mtu aingie kwenye text message zako, utaki mtu aingie kwenye programu yako ya WhatsApp, unaweza kutumia njia hii ambayo nitaenda kuonyesha jinsi ya kuweza kuiwasha kupitia simu yako ya mkononi ya Android. So unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye sehemu ya settings. Utaingia kwenye sehemu ya settings. Baada ya kuingia kwenye sehemu ya settings, utatafuta sehemu imeandikwa security. So simu zinatofautiana, so hakikisha unatafuta sehemu ya security. Kama unatumia simu ya Tecno, Huawei, hakikisha unatafuta sehemu ya settings. Mimi kwa upande wangu, kwa wale ambao wanatumia simu za Samsung, utaingia sehemu ya settings, security, utaingia kwenye sehemu ya settings, afu utaingia sehemu ya security. Baada ya hapo utaslide mpaka mwisho kabisa, kisha utaclick sehemu ya other security, kisha utatafuta settings iliyoandikwa pin Windows. Baada ya hapo utakachotakiwa kufanya ni kuwasha sehemu hii, na moja kwa moja utakuwa una uwezo wa kupin hizo Windows ambazo zitakuwa ziko juu pale, na utaweza kumzuia mtu asiweze kutumia application zaidi ya application ambayo umemwekea. Kwa mfano kama unavyoona hapa guys, nimepin application ya Instagram, na mtu hataweza kufanya kitu kingine chochote zaidi ya kuangalia application ya Instagram. Hata akibonyeza kitufe cha go back au akibonyeza kitufe cha minimize, lakini application hii haitaweza kutoka hapa juu. So ili kuondoa application hii hapa juu, utatakiwa kushika vitufe viwili vya kitufe cha go back na kitufe cha box. Utavishika vyote kwa pamoja, na moja kwa moja utaweza kurudi kwenye application yako, itarudi kwenye hatua ya kawaida, na moja kwa moja utaweza kuendelea kutumia simu yako ya Android kama kawaida. Basi baada ya kuangalia njia hii, tunaenda kuonyesha njia nyingine, ambayo njia hii itakusaidia kuweza kufungua hii notification bar kwa urahisi kabisa. So imeshazoeleka kwamba ukifungua hii sehemu ya notification bar, unafungua kwa mkono mmoja hivi na inafunguka nusu mpaka hapa. So ili kuweza kufungua hii notification bar kwa haraka kabisa na iweze kufunguka vyote, unachotakiwa kufanya ni kuslide vidole viwili hapa juu, kama vile unavyo slide kidole kimoja, na application hii na hii sehemu hii ya notification bar itaweza kufunguka kwa haraka kabisa. Ila ukitumia kidole kimoja, application hii notification bar hii haitaweza kufunguka yote, na itaweza kuishia nusu. Inakubidi uvute mara mbili ili kusudi uweze kufungua hii sehemu ya notification bar. So njia nyingine guys ni games ambayo unaweza kuicheza bila internet. Njia hii ipo kama wewe ni msomaji wa tovuti ya Tanzania Tech, utakuwa unajua kulikuwa kuna makala iliyokuwa inahusiana na baadhi ya njia hizi. So unaweza ukawa tayari umeshajua, au kama bado hujajua, basi kuna game mpya ambayo imewekwa na Google ambayo unaweza kuicheza pale unapokuwa huna internet. Game hii inapatikana endapo ukiwa umezima internet. So mimi ngoja nizime internet kwenye simu yangu, kisha nitaingia kwenye application ya Google. Application hii sio Google Chrome wala sio application nyingine, bali ni hii application ya Google ambayo ndo yenyewe inakuwa na hiyo games ambayo iko ndani ya application hii. So utaingia hapa na utaingia sehemu ya kusearch, kisha utatafuta kitu chochote na itakuambia hakuna internet kwenye simu yako. So kama unavyoona hapa upande wa kushoto kuna sehemu hii ambayo ina hichi katuni. So unachotakiwa kufanya ni kubofya hapo, na moja kwa moja utaweza kuanza kucheza game hii. Instructions za jinsi ya kucheza game hii nimekuwekea hapo chini, utaweza kujua jinsi ya kucheza hii game, na moja kwa moja kama utakuwa huna internet na umekaa mahali tu, unaweza unapoteza muda kwa kucheza game hii moja kwa moja kupitia application hii ya Google. That's it guys, hizo ndo njia nilizoandalia kwa siku ya leo. Like, subscribe na comment. Mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti ya Tanzania Tech. Bye.